Now, a family in Kahoya Estate within Eldoret Town is in distress after being detained in the house by the landlord for failing to pay 3 months' rent arrears, and amounting to 20,000 shillings. And as Gabriel Kudaka now reports, a village elder had to break in the door to rescue them. Then Victoria arrived home at around noon with hopes of getting lunch ready. But instead of lunch, access to the house had been denied. It took the intervention of a village elder to rescue them. Sasa wakati wa corona rent imekuwa kubwa. Na nikaongea na landlord nikamwambia nitakuwa nikikulipa shilingi 2000 kila wiki. Nikafikiria kwamba amenielewa. Lakini nikituma hiyo pesa anafuatisha message akinitusi kwamba nihame kwa ploti yake si ya kulipwa 2000 na ini hali tumeelewana na yeye. Sasa amekuja leo na nilikuwa ninapika. Ndio bado tunaongea yeye akafunga mlango. Hatuwezi kukubali kama wakilishi wa ofisi ya chief watu wawe kijichukulia sheria mkononi ili kutafuta kuangamiza maisha watu wengine. Ningeomba ma landlords hii wakati ingawa imekuwa wakati ngumu wangeelewa kwa sababu hali ni ngumu. Bridget says she has been crippled financially due to the medical expenses she has to incur for her ailing daughter. Kwa wiki natumia shilingi 1000 kwa sababu ya mguu ako na kidonda ambayo imekaa miaka 2 na mtoto mwenyewe ako na sickle cell. Sasa hata mimi ninasumbukana kwa hii nyumba, nina hustle tu kama mama watoto wasilale nje. Gabriel Kudaka, NTV.